Mwavyo, koloyo, chubalyo, ba bondo bose, bale mese yose na vyo ya venu. Audio hii nilitaka niiseme mkiswahili kwa sababu nilikuwa naomba kwamba wale ambao wako kwenye magrupu ingine yenye inapanuka zaidi, ambao wako na hao ndugu zetu ambao wanajiita Wanyamulenge leo Wanyarwanda, wangetuma hiyo audio, admin wanisaidie kutuma hiyo audio ifike kwa magrupu yengine, ili wajaribu kusoma hii audio yangu na wajaribu kuisikia. Mie nasikia huyu shefu mwenye anajiita shefu hapa Wanyamulenge, jinsi ameelezea elezea historia ya Banyamulenge wakati wa Belgium wameingia, wako na sheferi yao kule ku plateau. Anasema vitu vingi sana huyu mzee, anajitetea mambo mengi sana. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie wa ndugu zetu wa Nyamulenge, katika watu ambao akili zao ni mbovu sana ni Wanyamulenge. Walishindwa nini cha kufanya na hawaelewi nini wanaweza wakakifanya. Akili yao ni fupi sana. Kwa zamani tulikuwa tunaelewa labda hao watu ni watu wazima ambao wana akili za kueneza, labda wana wafanya siasa wakubwa, lakini kwa kweli ukiangalia akili zao ziko chini sana paraporo ya vitu ambavyo wanaviongea leo. Kama watu wengine ambao wako huko mainje ya nchi, mngekuwa mnawaambia hawa ndugu zetu, mnawapatia ma example ya ma watu wengine ambao wanaishi katika nchi zingine. Tuko na sipozo, tuko si Wabembe, si Wabembe pale Tanzania, tunaishi pale Tanzania muda mrefu sana. Ndugu yangu Mnyamulenge, Tanzania ukifika Kigoma, ukifika maeneo ya Kibondo, ukifika maeneo ya mwambao wa ziwa Tanganyika, wa Kigoma yote ile, utakuta Wabembe ni wengi sana kule, na kuna Wabembe ambao leo hii walipewa nationality kuwa ni Watanzania halisi. Lakini wale Wabembe hakuna siku ambayo tulishawahi kuwaona kwamba wamevuka huku Bubembe kushirikiana na Wabembe ambao wako Fizi kwa ajili ya siasa fulani ambayo iko Tanzania. Hicho ndo tatizo ambayo nyie mlijikuta nayo, na hiyo ndo hamtapata tena jibu, ni kuwapiga mpaka mwisho, kwa sababu akili zenu ni mbovu. Wabembe walipewa uraia pale Tanzania na ni waraia na wanatumika kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Sio wakongomani tena na wahusiki na chochote kinachopita Kongo. Lakini akili ya nyinyi Wanyamulenge wa ndugu zetu, akili zenu ndo mbovu. Kama mlikuwa na mawazo ya kusema sisi tulikuja je sais pas mu 53, 58, 40, kwa nini kushirikiana na Wanyarwanda wa Rwanda? Tuko na maexemple tipike. Mutu iko kolonele Rwanda, iko kolonele Congo, yule tuko na viona. Mutu iko generale Congo, iko generale Rwanda, yule yule mtu mmoja mwenye anajiita Mnyamurenge leo kule Rwanda iko na cheo. Sasa ile ndo tatizo ambayo nyinyi mlijikuta, mlijiingiza katika matatizo makubwa na wale wa ndugu zenu wa Rwanda. Sasa wakati mlishaleta ile tatizo, unafikiri sisi kwa kuwapiga risasi tutachagua huyu ndo wa Rwanda, huyu ndo Mnyamurenge? Tunawaona nyinyi wote ni adui, kwa sababu nyinyi ndio mnakaribisha ndugu zenu kuja kufanya masakre, kutuua huku na kurudia kwenu Rwanda. Bosco Ntaganda leo alikuwa anafanya rebelio kule Goma kwamba ni Mkongomani, lakini unasikia venye alienda kusema la iko Mnyarwanda. Donc nyinyi ndio mnasababisha hii magumu ambayo mko nayo leo, hamulali, hamuishi vizuri mu plateau, na kweli tutaendelea kuwashambulia mpaka tone ya mwisho ya Mubembe iishe katika ile ardhi yetu ya Bubembe. Kwa sababu gani? Nyie wenyewe hamkujua jinsi gani mtu anaweza akaishi na watu wengine. Na sio Wabembe tu, watawaambia watu wengi ambao wamepata manationality katika nchi zingine. Sio hiyo hali yenyewe mnajifanya huko kwenu Maminembwe na huku Kongo, hali yenyewe mnaifanya ni mbaya zaidi. Nyie mnapenda kuwa na double nationality. Leo mnasema mlikuja msengantrua je sais pas mkarantrua, mko wa Kongomani, mko na masheferi, lakini weye ule ule vile uko na nyumba Rwanda na una kule Rwanda uko na cheo kingine. Sasa hiyo inchi itakayo kukubalia weye uwe na double nationality, kupora mali ya hapa uende ujenge Rwanda, utoke Rwanda unakuja Kongo, Kongo huko soda, Rwanda huko soda, inchi gani mudunia mzima itakubali betize kama hizo zenye mnafanya hapa kwetu Fizi?
hata kama mnasema mengi, hata kama simrudie akili yenu kwanza, mjirudie, mjue kwamba ubaya ni nyie ndo mlianza ule ubaya. Kama mna matatizo leo, matatizo mmejiletea nyinyi wenyewe kwa sababu ya kuto kujua kuishi kwenu. Mliingia katika siasa ambazo zinawatatiza. Angalia leo jamaa zenu sisi wanavyokimbia sasa hivi. Hawana amani muoplatu. Watu wanakimbia ovyo, watu wanakufa ovyo sio na hatia kwa sababu ya akili zenu mbaya, na mpaka leo hamujajua ni wapi kwenye mlikosea. Hiyo ni matatizo makubwa sana. Niliomba hiyo audio yangu wa ndugu ambao wako kule Nairobi waisukume katika vikundi ambavyo wanapatikana Wanyamrenge, wajue isiyetu kama ni wao ndo wamejiletea haya matatizo makubwa. Ni kweli sisi tungali watoto pale Hopla tu, kulikuwa Wanyamrenge walikuwa pale na tuliishi nao vizuri, walisomea hapa kwetu Baraka, tulikuwa nao na hakuna tatizo yoyote ambayo Mubembe aliwahi kumfanyia Mnyamrenge hata siku moja. Lakini matatizo yote mnayoipata leo mmeileta nyinyi wenyewe kwa kupenda utawala wenu, kwa kupenda kutuangamiza, kwa kupenda na kupenda na kupenda vitu vyenyewe mnapangilia nyinyi wenyewe kwa akili zenu mbovu ambazo nafikiri labda mtaweza. Na leo tunashukuru kwa sababu ilikuwa ni vita ambavyo mnapigana na Mubembe. Lakini leo wamesha tupokea ile charge yenye tulikuwa nayo. Tulikuwa na charge ya Kongo mzima, ndugu zangu wa Bembe. Tumefanya kazi katika hii miaka tukiwindwa katika hizi pori, ni wapi kwenye tutasimama? Tusionekane katika mji, ni kukamatwa, kufungwa magerezani. Tulikuwa tunaishi kama panya katika nchi yetu, hatuna amani. Lakini leo nashukuru kwa sababu Kongo mzima leo wameshaelewa kwamba Munyarwanda anaishi katika ardhi ya Kongo kinyume cha sheria. Kongo mzima inasimama, na unasikia leo maparlema. Ni nani aliyekuwa anasema Wanyamrenge, Wanyarwanda awashote kidole kama wanavyoshotwa kidole leo muparlema? Leo niko nasikia maaudio yenyewe mnatutumia magrupe mpaka na makanisa kisha saa watu wanakusanya watu kuambia watu kwamba hapana, tusinyamanze kimya, nchi yetu nyangapi. Hivyo sasa mmeanza ugomvi na Kongo mzima. Kwa sababu ugomvi ambao tulikuwa nao leo ulikuwa sisi wa Bembe na nyinyi wa Nyarwanda. Lakini leo kabila zote za Kongo zimeinuka kusupport kuona kwamba nyinyi ni wabaya. Kwa hiyo deja setro tare, hata mseme nini, mmesha ingia magumu makubwa kwa sababu haiko tena ile vita ambayo mlikuwa mnapigwa na Mbembe, tukae chini, tuelewane na Wabembe. Hapana, leo mmesha chokoza Kongo mzima. Kwa sababu kila mmoja katika Kongo amewaelewa kwamba nyinyi ni watu wabaya, sio watu wa kuishi nao. Na kweli, angalia jinsi mnavyoishi kwenu Rwanda. Nyinyi wote mnaongea lugha moja, Watusi na Wahutu. Lakini hamuelewani, mnafikiri sio Kongomani ndio tutaelewana na nyinyi. Kwa hizo tabia zenu ambazo mko nazo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama Mnyamrenge yote atakayesikia hii audio, nyie mjitahidi tu kutoka nje na mrudie kule mlikotoka. Hakuna kingine, mmeshaharibu kwenye mlikuwa. Hakuna hali yoyote ile mtakayoifanya, mtaangamia tu, kwa sababu sisi hatuna mkutano mwingine ndio hapana tutakaofanya wa kutafuta amani pamoja na nyinyi. Hautakuwepo. Vinginevyo tutaishi kama vile Waisraeli na Wapalestina kule Israeli. Kwa hiyo havitawezekana. Kilichopo ni nyie kujua mapozisho ya kurudia kwenye mlitoka. Muelewe kwamba kwenye tulikuwa tunakaribishwa, sisi wenyewe ndo tulijaribia, maisha yetu ni mabaya. Na kama hamjaturuve kitu kama hicho, mutaishia kuopla tu. Juu kwa kweli hatuta waache, ni kimashambulizi kila itwapo leo. Kwa sababu nyie wenyewe ndo mulisababisha hii hali ambayo tuko nayo leo. Hamkukubali kuishi vizuri na watu ambao waliwakaribisha. Ni kweli hata kama useme ulikuwa msekantrua, ulikuwa msengante, ulikuwa msuasa, si ulikuta kuko watu pale ambao walikukaribisha? Na kama mngeishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi zamani, SK yote yangetokea. Lakini nyinyi mmejiunga na vikosi vya Rwanda, ndugu zenu, kufanya masakre, kutuua, kutuangamiza. Huo ndo uraia, hata uraia wenyewe ndo uraia huo. Nawaambia leo Wabembe ni waraia kule Tanzania. Lakini unafikiri kwamba wangejiunga na Kongo wapige wa Tanzania, hawatafukuzwa kule na ule uraia hawataunyanganywa? Hawataunyanganywa, si uraia wa kupewa. Hawataunyanganywa, lakini nyie mmejitakia matatizo wenyewe ndugu zangu. Kwa hiyo muelewe kwamba sisi wakongomani leo hii, wakongomani wote wameungana kwa pamoja na kujua kwamba adui mkuu wa Kongo ni Munyarwanda. Mtu ambaye anaweka vita este ya republiki visiishe ni Munyarwanda.
kwa sababu tumewaona wengi na tuko nao mpaka leo hii katika jeshi ya Kongo tunawaona. Ni wasoda Rwanda na ni wasoda Kongo. Unafikiri kitu kama hicho sisi tunyamaze kimya tu tuwaone tuna macho? Kwa hiyo mseme mko Wanyaurenge, mseme mlikuja Mutrante, mseme mlikuja Ava Independence, mwelewe kwamba nyie mshachokoza risasi na risasi itaenda mbele mpaka mwisho wa maisha yenu, hamtopata amani katika nchi ya Kongo mpaka pale mtakaporudia kule mlikotoka. Kwa sababu kama ulifika 60 hapa siku uko na kwenye ulitoka. Sasa hapa kwenye ulikaribishwa umeshaharibu. Kwa hiyo uelewe tu kwamba ni wakati wa wewe kurejea kwenu kwenye ulitokaga, wende utulie chini. Vinginevyo mtaishia mu plateau. Nashukuru sana kwa sababu nafikiri audio yangu ningeiomba sana muisambaze katika magrupu makubwa wakina Azariasi na wengine waisikie jinsi wanavyolalamika ndugu zao kwamba wao wenyewe ndio walijitakia hii matatizo na hii matatizo hayataisha mwi Kongo kama wao wenyewe hawajatoka mwi ardhi ya Kongo.